Uhuru Kenyatta. Yeah? Niliwaambia BBI itaanguka mkajifanya kichwa ngumu. BBI ndio imeanguka. Eh? Wewe unakazana na Raila, unachana na Ruto juu ya BBI. BBI imekufa. Imekufa, imekufa. Wacha story mingi hapa bana. Ruto. Hey. BBI imekufa. Ah, kwani mnafikiria dunia itaisha? Mambo ndio hiyo. This country should be disbanded and everybody should go home.